Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamejizolea alama ya da kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack. Rais na naibu wake wameshuka kutoka alama ya cha yenye 52% waliopata awali mwezi Machi mwaka huu. Viongozi hao wametajwa kukosa kushughulikia masuala muhimu yanayohusu wananchi. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felix Wanjala. Utafiti wa shirika la Infotrack wa Mei mwaka 2024 unaonyesha utendakazi wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kulingana na utafiti huo, rais alipata 46% ambayo ni alama ya da, alishuka kutoka alama ya cha yenye 52% mnamo Machi mwaka huu. This D has been brought together by different aspects that we ask Kenyans to rate the president on. And the first thing is on the aspect of communicating to Kenyans what he's doing as the president. Kulingana na ripoti ya utendakazi kuhusu uwezo wa Rais William Ruto kuwasiliana na Wakenya, kiongozi huyo alipata 48%, na kuhusu utoaji wa huduma kwa Wakenya, Ruto alipata 47%, huku uwezo wa kushughulikia masuala muhimu yanayoathiri wa Kenya alipata 45%. Before now, we were not looking at the key different parameters, but we thought it wise in this poll that we measure the perception of Kenyans, how they would rate the president on this aspect, and that's why he has an overall mean score of D. Utendaji wa naibu wa rais uliorodheshwa na utafiti wa Infotrack unaonyesha kuwa alishuka kutoka 48%. Ripoti iliyotolewa Machi na iliyotolewa Mei, Gachagua alipata 42%. Uwezo wa kuwasiliana na raia na uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi, naibu huyo wa rais alipata 42%. Infotrack pia ilifanya utafiti kuhusu utendakazi wa mawaziri pamoja na makatibu wao. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliorodheshwa kama mchapakazi kwa 61%. Ababu na Mwamba, waziri wa michezo, akizoa 52%. Akifuatiwa na waziri wa wizara ya misitu Soipan Tuya, Aden Duale wa ulinzi, Eliud Owalo waziri wa mawasiliano, wote wakipata 48%. Waziri wa kilimo Mithika Linturi aliibuka wa mwisho baada ya waziri wa kawi na nishati Davis Chirichiri aliyepata 41%. Taasisi muhimu nchini pia zilifanyia utafiti, huku upinzani ikipata 47%, idara ya mahakama ikipata 46%, na bunge 42%. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao.